Wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wa Ile Baraka FM, nana ya radio ya Mmajapari huja komorenfu ikao wujiunganya ili udunga ya matangazo ya hatu. Leo jumai wafiki yota rahi 20 na mfukare ya humwezi wa Septembro mahazuizi ili na 20 na ne. Ezilera dazinu izo, nganyi wadzima, danyina ya manzani wanyu. Ali Abdu Mkubwa ili uhadisi mahadisi mungoni umeze onu wanikao rizione sausoni mwawandu wajoka udunga wa mpango wa hatu unu leo. Rikaza unu wanimbili yao. Shabila shaka garjubiri liyambavi rahare jaja rumaza unu wani. Uliho duwana wa Komore makati ya mwisu yanu. Wanzo wendi wafanyeze hazi Komore ili unji ya harumaze hazi za kisirkali. Habu ya ka gari wanao kaya emaha ya mwisu yanu lepanzalenu. Gabwana wa Komore kao mwa hansiyo ze muamala nani maisha hau Faransa wende wafanye ze hazi Komore wabue hazi hau wafanye hazi dawe na esirkali nungwe kao izo azalie kala wuhabili ukawanduna wajesha Yesu itiyo kahindri paske wana wa Komore bila shaka mwajitekeleza woi ho Komore ili wende wabue mashirika wasaya mwafanya uhazi sha umwiso kutu kamwema hamfano ngarjora inga mnaijana. Ama Irshad Abdala ikao, yo Irshad Abdala upora Gabi. Hatsauwa ya maisha mema ya Faransa, yende Komori, yende ya rumishi ya arume nchi ya hae, arume upande wa sektor prive. Cha ezi mjiri yao hindi makati ya mshuano. Yani ila sirkali kwa sine volonte, ya ukawasaidia wanazijana hamandao, walona initiative, ya ukawashinde wabasauwe nchi haruma mashirika, nana ufanya hazi daunao. Bila shaka, ekati tito mfano wa Irshad Gabi, yabo ngamtsongore ngamfano wajao ya directeur de cabinet ulio ministère de la jeunesse et des sports ikao haka Faransa hatsaua est-ce ya traitement ya réservé wao au ministère de la jeunesse istahiki ngio approprié ya mwana mkomore parce que ngamtsongore ngamfano wajao ngabo mru para Taufik National ikao haka bavuni mwa waziri wa wa habari za bona jana ya sport Taufik National akamushawir ranzidu wakati Jaafar Salimu ya kawazir wa hezi habari za msomo chaija makati wajauhende wazir wa hone jana nespor hambalia sha varengwa ze decision politique parce que zin desangamizao yensi des decision politique yeza kisiasa zim ekarte mne jana amandu wo yak ambitieux ya tsawa ya ziema shahe Taufik National ya ziema ishaa ya hunu Faransa ya diya fanyi hazi Komore shaka za jamlili ya ndo hatono. Ne ministro ya jabo manamshu hatu kaunge haringe nenterim hajaha mtowa. Yabo wanukwa na uwasuili haruma emergence ya kama wanukwa bali ya niya hamadi izo ikawo zoti njema. Garinjawa haruma za unu waniza hatu za husikuwa lewo kangasi na madambili hatandaru. Nimkazi za niyavo uhusu omonano ikao ngotumainilwawo ujimizi wa maudu nema notablu wa Komore. Monano ikao sizinji dohenda walani sheitendwa ikao sikanza shifanywa azali. Sha izo na kanza nifanywa upezo wa mato waze watu watukufu makaimu wa Komore ngebidi yonge dingohi zemozanyu zireje ziko zeloni. Ziko hozeloni. Hasibabu hindi, vanu mru wanru wazee rimnika unisheo, wanru fikiri, wanru waelewa, evanu ye manara wa sulibanu davari. Aukaya, ngareshelea ukaya, Komore inunsi ya kanasheo, ya makaimu wakao stehilwa, nini wanrikao mkau rinrita, hata ya raisi wa daula, ya maraisi wa virabo pia, mkau rinrita. Mkawari ndrita ni manotablu ni makaimu wa wangazija. Hata mdweshele hadisi wakati ikililu yalo raisi wa daula mwede hata mumlava. Sha ranzile lepanza la ikililu huja ye valuer nane shewo sha yonotabilite sha niso degrade. Hasibabu hindi rahai reja wasuli ikililu bila shaka wakati ya Sambi na Muhammad Abdul Wahabi ha? Ya Sambi na Muhammad al-Wahabi waka notabilite mbili. Waka notabilite ya mzee mwenye Abdallah wa mjini funguni mguja jumu lepeso mwuri.
nana notabilité kao yika ya wangu wa majina waka ushangiria sana. Sha wakati hiyo waka wangu wa hikma ikanga bo suala ku ulitanganya uyensi wo ujua utanganya wafikiri wazima ili uende sambeli ya masiwa na uja na ujana amani haruma ya masiwa. Wakati hiyo wakati wakayatabu kabisa haukaya sambia kanzaba lile constitution Muhammad Abdul Wahhab ambasi jao shabakaya ya consensus wakaya mahadisi yeka wajiri ndongo sema no tablo opi ya upari sana ili uraba ili urankwa jicho bazima enamna ya bibi ya amani ipepei harumaisi ranzi 2016 huja mrungu wono mpango daula uo ya notabilite ngizo mbili sha etafauti ili wahindi wanu nima notablo leo mjoka henda harumumu na anu maudu ngebidi yu mrenkwa jicho mju evanu rila ndavi ngarenda onda rila nda huvi ngarenda onda haukaranzi 2016 azali hatedea enzi waka manotablu waka ukhishimu ikati vumba manotablu ngabo marehemu Dr. Mukhtar Muhammad Sharif marehemu Sid Hassan Sid Hashim ngabo Prince Sid Ali Kemal nanu wasa ya wadunga ya mze wa hatu Algeri nanu wasa ya nuwasa ya mze wa hatu Muhammad Ahmad wakawa zima waka uhimilia ili waki amani harmwezi. Shara nzi wandu wajawahis. Azali hati ya rais sambi shivayani. Na wasaya wadisotula shivayani. Nga mweshe leondo inu hadisi ikawunga mwijuu. Sid Hassan mrehemu mlwa ukwe mguguju mrehemu ya mbuli ya milango ya mbeboni. Sid Hassan wa Sid Hashim haparufanya bunjili hiyo harumale dahulaha. Kajaka ula wa ujuma upare amani. Hapara emano tablo ya ukange biliyori wonane hudawoni hangu. Yuti mfaida ya Sid Hassan Sid Hashim buka uwakevazima ili wani ya mipaka ya hensi. Haba ukaya hami emano tablo wakaya gamono khatwari ya himilia hensi yekasi wangu makaimu wa hensi inu karijahi marambatija uliho dezijiri yo. Mruka jiurenga etimika na sheo. Mruka jiurenga raisi wa daula wedewa mfunge. Basi ngebidiye lesu ala linuri liwanie simakaimu redehe ni mahala hoenda ili azalia sumania elewe ya pulilie Ahmed Abdullah Muhammad Sambi nano wabakika o wafungwa ha zitendwa za kisiasa. Manotablu warenge fungu Mungu jomrehemu ya mlaze wa jema wasunga mumrande omaj zinu hatuari yaka uziona haka uzitekeleza hamba henge hema kaimwe, hema zarifwe hema ulamae, kariwombe yansi inudua ba yansi inunga jure marai wamru yaka na hikma yaka uyelewa uvazima wa hensi yaka uyelewa isharafa shahe makaimu wa hensi ya hatu hawambia sha Mungu hafanya izo yaka hanza, Mungu hamrange roho. Mwono inamna Sid Hassan, yaka ujitamika, imahalanika ukolonel Azali haka henda, haka wambia kati jamu. Gabu wandu waka humdea, gabu wandu waka humrehemu. Sha ibada Sid Hassan Sid Hashim, ya nakili. Eza fanyi hada zivi. Kamaja fanyi hando ngo, manotablu, makaimu wa hensinu, kamjafanya dongo ranzidu wakati hiyo. Haukamka uwa na izitendwa, zaka ujiri emakati yao, ranzidu wa milisezi huja. Garumana mobasha ya uluawa, wanu anihafu, wanu kwa tujua. Ha? Wanu kwa tujua, yei hauluawaje. Wadungi ya zitendwa zi. Nini ya problemu mlo niyo, ni makaimu. Mloleo nika mji ubimi sa mwakansi mwafikiri ili ubua ya amani ya falsafa ya ukawa mruwa tanganyi ya vazima. Nga mshukurio baadhi ya manotablo ikaunga mjo ya mbanainua irenge mwendele yao. Mruja mze wangu ibura sheha mjini kwa mbani. Mze wangu mruja mze wangu Muhammad Ahmada
Onjinitsu jini. Mze wangu wa shimbeni. Ha? Mbae sharifu. Nanu wasaya. Walungi ya edawa yungwa uniyo. Uka, ija wakati ya korel azali asunani. Yabidi welewe kawati mrungu. Yenza thamani harumwezi rahana amani. Ngebidi yonge dingohi. Unale shetwani. Wanyanyuhu walio mupirizo uwapulilie. Yezitendwa zi. Ujuse leji uonese ukaze rungu zinu zuka zirendwa. Zuka zirendwa. Ya mafiti ya fanyiha omakama. Azali asunani ujuse leji. Wandu wabulia. Hata bahari wa suji. Mnugu joka welewaje manotablu maka imu wahensi ya hatu. Ni watukuza ho. Mnuja mze wahangu. Ismaila habu uduho mjini mtanga juja dimani. Mze wahangu. Mtukufu. Sultani Abdulaziz. Nane letengwe. Ladunga yao. Mze wahangu Muhammad Swali. Mjini mjwaezi. Na mna ajele umjoka uundafaso wa hamuhimiliyo wa kumoro. Mwambenga manzawo amani. Nga manzawo amaniji. Ngani na upande, ika uwa kumori mwajubu na hamanga mwimilia wa upande. Haukaya, shetendwa shinu, ika shijiri wanruka ansi wa angalia, eba nurilanda ngareda onda. Shama udu ngamjo uona ze suraya, zahe manotablu wajuko ukayavo, ngamjo uwa hukumuwa o. Yode mana ni interpeleo, ya makaimu watukufu wa hengazija, nani masiwa, ya ukaya msitilo haruma, kanga mtu ulijua. Izu mabidi mfanyi ranzi mando, ngebidiyo ni makaimu mwonani mkenkonyo nzima. Haukaya, ekamru hadona le tengo juzi, lenda ho presidansi haruma, iye idara, ishulihani hao, nemuwa hedao, ishulihani hao, na beti salam, waja uya dhaminishiwe difai, bana Yusuf Muhammad Ali Bey, mru hasikitiha. Eba miye daraja ya manotablu na makaimu wangali, wakomori. Ukabunjili yungo ndo wali jimize haruma biro ya kisirkali. Yabu uwandu uwakumori nguwaele wawo. Ezendeleyo nani ze falsafa ikawunga ninizo. Tengo ikawo. Wanru kwa jawana mzei burashea. Wanru kwa jawana notablu. Mbae sharif. Wanru kwa jawana notablu. Muhammad Ahmada. Mru. Kajaona mze wa hatu mtukufu uyala haruma lejijila ikoni kapitali yae baba mze wa hatu Algeri sha mruha onokaya mnyama msisi ya zitwa magunjini nga mrema umwende na vanu yuzo mabidi mwele wenye mtengwe ika umwende ho presidansi juzi mkabazima na Yusuf Muhammad Ali Bey mwakofanyale mnjiliyo nga vondongo mtu uyele. Ze konsekansi zinu pia, nga zijua humpundani. Nguna jale simjirien. Sha ze konsekansi zinu, nga zijua hambavi hambavi. Kabati sheo, ijo kirima udu, besmaila habudu, ke msanga juu, wake bani hangu, hau mwana she wangu, ya upwe kofia. Kusana, wajano usalema, nanu wazima waheno tabilite, yesura ya hanyu ya rejei, itike sura ya siyasa, babiudu wakati wajoka mastehi, wajoka mwelewano, wajoka isharanje maharu mwenti. Haukanga mriyo kaya maudu. Mze wahangu Sultan Abdulazizi. Eka kunenda kwa mbani ya washili wapulwe kofia. Hawana mbulwe nkanduwa mblaka. Ehu nungo tsa huendri. Ha? Ehu nungo tsa huendri. Haukaya notablo kaimu. Uo mru ya bibi ya nzanise. Yaone, eba nunga renda, rila ndahu, nunga renda ndahu. Msikia haruma wizani mzi. Yode mana ikao, maudu nga mjone nda ufaye defam. Gawa joka mabisi menji, ya jotolo. Wanruende, wede wa lani. Sa eka wanru wa lani, ye tafsiru joka mba hindi. Si wa komori, hau mjoka uyelezo wa komori. Uka zitendo hama dazila, nguya jare sijiri. Sa ingo mdoka ushida mzizi yo zisijiri. Yuyo, yu ndria o, nambia we manotablu kaya, na mrenge light, ija uwakati ya ukaya, mwanza nisema siwa ya haka. Kabla rahamwe janza nisema siwa, ngebidiyo mjisulu hishevanyu hamwani. Haukaya inotabilitele o, ngiyo mabaki ya maili. Mrunanze, ya tanze, ngiyo mabaki ya maili. Ngavole tengwe, la mze mbae sharifu,
Nana Iburasheha hujamze Algeri. Nana notable Muhammad Ahmada. Ngabole tengwe la Sultan Abdul Azizi. Nana wasaya huja wadunga ya. Yabo ibidi mkensi mrekebesha niranzi. Wakati hiyo mrohe mwende harumasuala madalinu. Yekawa ndungo duwa rungo harumasuala madalinu. Wanrutsa hafka eba muzinuzi landafu. Ngebidiyo mweleze ukaya. Ema vamana leo walona yensi. Ukaija wakati mkomori ya bidia hunde mbansu hole yake. Mkomori katu sana dogo zinji. Ibidi ya mkomori ya kiharuma amani. Ibidi ezitendwa zizi jiri yo ema kama watike penzelea. Ibidi hojano simamiza amani ya yensi. Ngebidiyo azali asumani ngedi ngohi. Upulilie uwanyanyuhu walumo pirizo. Yebina Dr. Ashmet, yebina Dr. Salami, Ahmed Abdullah, Muhammad Sambi. Ngabo, banu, sabu banu mji waka mzuwani leo. Harumwe prizo ya koki. Ngabo, wanduwa, fungwa hazitendo za kisiasa watimizi mungo mitanu hea. Nga mji wao. Nyinyi wazeye leo, mtahawe amani. Ya weka mbali ya suala amani ilo. Mwede mlitaha. Badi ya bumjo tuliza wanduze roho. Yoda ila fahami Said Ibrahim ya zitekeleza. Ikaunga buwangu wawo. Rehemu ya fikia waka. Ngebidiyo yeshe itendwa. Shauka nguwanungwa nzoli haruma amani. Shike itendwa shakweli. Na homado buupulili ya wangu wafungwa kisiasa. Yabu usahuja haruma umshinzi. Wahanza ukazelebela saya lahe amani. Shanga mjoka henda. Maudu. Haruma tengu. Bwede mabonsu wa komoro. Dr. Ashmet, fundi, mungu ni mima fundi wa huwa hensi haru. Dr. Ha privewa ya liberte hae. Nge prison, hata huenda lapitali, haka lapitali eze seromuzi pulo harejeziwa. Yendo hile obo, amtungorenga, mfano, bana notable, haji mkuba kawa uwe mwela ya mitamihuli. Dobi ujoka urongo za mwana mwela ya elewe, na abungu onokale o, Dr. Ashmet, nguvulumiwa ze haki za hae, haukayange mwade, ibidiye de la pita likatubu liyo. Aratubu vrengo mfano mtiti. Leo ngo joko ukinaizaje, notable Abdul Aziz, wana wasambi, walona mahamfukari watuona mbabaha. Mbabaha. Watumwana. Yalwe shivani. Ngo joko uyelezaje, wana wa Dr. Salami, ika mbabaha, hata wazalo mana, imana uwa hazalo, yekaji ani mbabaha henge prizo. Mutujoka uhuwa mbabaha henge prizo. Yabo leo mzee Abdul Sultan Abdul Aziz ni hutuku zao. Mzee wahangu. Mbojoka uyelezo wa kumorije. Hango joka heleza u emarangi aje ya ukango tahusi mamize amani. Rahamwe jatende mwangalia ye mafundo ya kausababisha za nunguzimu. Yole mana ni parao kaya. Jimano tablu mwenda warumale tengole. Lahu siku wa mawe. Na mfikiri. Mbuna titi luangalawani hukaya. Ezito ujiri za jiri. Mguya ujali aziti jiri. Sultan Abdul Aziz wonge namba papie ya kifaransa ngujoru. Ngujoru hakumori ya tawe. Ya jifaransa. Deheli lo uyo. Mze wangu Smaila Habu uduho msanga juu ya limani. Ngujopashia ya tawe ya jeza hifaransa. Awe ujoka uuma. Na wala manotablu ikawo. Kwa naka ushinda. Watawe maudu waje wa dotsimbuli wa mamlaka yebora mwambiani wangu wa utawa ngamina yakini eka zwa ujiri zijiri mgu wa jala zitsuparo zitsiparo jiri yensi ya hatu itiwa shuli haruma ger civil akanga mriyo mgu ya rupone sharisha ger civil seka ndungo jizo wangu wa jurambiyo watawe wangu wajurambi watawe, letengwela Sultan Abdul Aziz, letengwela la Ismaila Habudu, wangu wanambaiza makarata siza hao za kifaransa, wajutawa, wajezao. Hewa zewa hatwe, hema kaimwe, hewa baba hatwe, kamfikiri ya mahalensi ya honda. Mwasikinia, yensi inu. Ngabo wana, warumishiha, harumu yensi inu. Ngabo wana, wanzawe yensi inu. Ngabo wana wa Johanza wa Said Yensi ya atuninu. Hema ka umeka msikinia. Makaza gayo la ujane amani. Shamsike nini demti yao
mwenjeza uwo mro uvuwe. Mwanese waja uya ukaya, ngamlaaniyo shitendwa shajiriziziwa, mnaijana wala haukaya, mlatsa ya bahati ya ukaya, msuluhishe uwa Komori, msuluhisho uwa Komori, ne mahakama. Haukaya ka bahati nkuye kafanu, kajaulwa wa, yende mahakama, yende ya mbizu ya kanza, ezila zilanda huvi, hata ya kanza zijiri sehelilu. Sheka mbulia, yani wakamu wa mie mahala ni huzima, hasara nziro nge jomu hundani. Hasara nziro nge jomu rememasiwa. Utajiri wa Komoro, watu ni amani. Henye kamfikiri, ula juzi, haroha, habalia, shonode, yende ya tahe azali ya sumani. Ye maudu. Vanuson si piyaba angari yeshio khaufan watama. Haruma uziru, haruma uhara. Yeba mbuka na topari samrunzi yani ya tamru sonode. Ye mahalensi ya wasuli. Kamkarathi mwaka blubela saya. La ujane amani haruma yensi ya hatu. Shamtike wangu wa urumilwa. Hanfaida za kisiasa. Hanfaida za wana mapato watiti kao. Wawo ngarijo wa hansi rende zatu. Maudu tuwa kiyama. Rera one yembevo riwone zijisa wa haukaya. Duniani hunu. Duniani hunu rija. Ngarijo henda zatu. Sha o mahala ni wali yo. Lihorenda o. Heni mungu joro uhanza ya sonya. Yabu nge watukufu manotablo. Sikanza ni veheri salainu. Wabu ya kausikuwa maudu nga mshele wao. Haruma bunjiliyo kuu ikawo ngamlindwa uhari mwende mwalani ulihode shetendwa shaka nge bidio vanyu ke chwaba haya ukauka nkaze bela saya la ujane amani haruma ensi yinu la ujana amani haruma Komoro na mwengoni mwale bela saya nge bidio he lewo walone yezi waelewe ukaya ija wakati wa ukaya wapedingo kibri wapedingo uka gama nzonda demrewe inai ili wandu wasamili hani. Nukuto ya bili ya hatu rimonesa ni vangu besu ala lahe aeroporo de Komoro. Shiwanza shandregesha hatu. Ika ho emakati ya mwisho yanu ya shiwanza shinu shika ujerewa ni wana wa Komoro. Shirika lambao adese na Komera assistance. Wandu mwedau haruma fazi ya transition ya ukaya ya mazirika yao ya rohe wajeshirika la kijeni lendese eshiwanza shangagesha hatu. Ema tajiri na wajiharu mwensi ya hatu bila shaka. Shana wakeni va muhimu ya ukaa wanruwa nike ya matajiri wajeni eze hazi hauka mtungorenga mfano. Kavati mungoni mweze mbinga nkuzansi. Define. Shiwanza shan ani. Define. Demi safara ya barini. Demi safara ya hawani. Leo. Mrengi azima ya ujana shirika. Laki arabu haruma insiya hatu waje warengeze haziza heshiwanza. Eyo haki leo, au kayanga reshele yao vanu, vanu bila shaka ezavira zoka msomu. Sambi, o wakati ya heyezi ya hae, akahanza ya jaina shirika la mwa vocal pad. Haruma ze apel international, hawa bala ze amfikira, haruma ze apel international. Ili waziregule wao, wao wadoregule ze apel international. Bahimu ngonimo wangu wakakinyume, nebarne majiyo, na wanualo haruma yezi leo, nana mateknisi wa Komoro Telecom, wakawole sauka yago ze farahaza hatu, nga zendao za mwishi liwani wa jeni. Ketsi njema, waka wanruwa huzeze ape, yani umparo wabu te, waunike wa jeni, walu kontrole. Alhamdulillahi, minfadhulillahi, zanongozo kazi jajir. Sambi hareja idingoni, ya apel dofuri reja ilimoni hauka waka shirika lambao vocal pad. Kamso shilea na hile beshilea gilo jema. Ipika uparo vocal pad. Waudu wakanza warengeze apel international. Bahu wakati yu wanruwa hii mwabati jau. Leo nga mshangayo. Shiwanza shanda yege shimikiwa wa jeni. Le katiba ilo kalijabira haruma le jumba la mawakala.
Eva nuni ni mawakala, mabale onga ngani haruma le jumba la mawakala. Yehazi ya hani hindri. Haruma masuala mahu ya hensi. Hawakati ya neno otogore jayi, sambio wakati ya kahanza ya nike, waanuze nationalite, hatofanya dauzo habite sharia harumu ya asamble. Shaleo, nga mwadoma rengeshi wanza shandegesha haki. Mnike wa jeni, wa shije, na mungoni, mweze mbinga mkuzansi, Deshi wanza shandregi hauka vala ngabajao anvio, ngabajao wajeni. O wajeni wala kwa tutazongo za hatu wali ujari mwensi ya hatu. O wajeni wala kwa tufanya blanchima darja. O wajeni wala kwa tubala mapesa ya ndrabo. Wajaharu mwensi. Yele wajoka uwa kontrolendo, haukarika uka kontrole wani wakomori. Lewele shirikani joka hendeswa ni wajeni. Zinuti haki. Shirik. Shiwanza shandre geshansi. Shendo shendeswa ni wajeni. Ha? Yabo lewo. Gabondongo zinji zijoka ubiraru mwe shiwanza isho. Wakumoru kwa na uzijua ukaya wajeni ndo wajua o. Wawudu wajuko kane maintenance, wajuko kane zombo, sofistike za utunda ya mizigo zijau aeroporo. Yabu msiaha tuke javuka, hema vamana wadaule, hema wakale, kamuhansi. Yezi tuwabu mfuzi juu hanyo, manga liyaze mfaida za hensi. Leonga mandao kasambiha huzu nasionalite, Mawaka mjua mbla mhuze shiwanza, shandrege, lazima, baishe maha kumena mitano, nga mjua ubiti wa mahakama, kamjavita hata nukto ya sharia ya hezi habari zinu. Kamjavita hata nukto ya sharia ya hezi habari zinu, zi husuo, ye shiwanza shandrege, shendo sharengwani wajeni, warabu wa shendese. Na minga mrapele vanu, Saidil Mufti uparotekeleza kalima, haruma usoni mwa, ya mahakimu wa Komori na haruma tengwe ukaya wakati wa sambi waka unjia bange uzwonesa nungo ikawo avoka wa sambi hindi haporte, akanza porte plainte yeleo ungo joka hambaji haruma lesu alalinu wajeni wajoka hindese shiwanza shahatu shandrege ya wubwa mwanya ubula wabo yensi ya hatu ike itike mguna jale itike expose haruma produ illicit na produ zero zijo sababisha nkwego haruma nsi ya hatu hauka wodo mwangumu mwansi shiwanza shandrege yeke jesyunge ndesi wao ni wajeni henye hema vama na wadaule azalia sumani nende tengo la hao bila shaka maudunga mjo huzisiwa yebarnama jinku inu kamjaibe haruma jumba la mawakala Ngampaseo avec force. Mrenge shiwanza shandrege mnike wajeni. Nungwa ikawo zinuti njema. Ngebidi yuwa kumori mrambuwe. Ukaya ila valizia do kontrole wani Muhammadi. Leo walona ze mashini. Wanyanyasi wajeni wahensi. Wajua warenge shiwanza isho. Na mungu ni mweze halama mkuzansi. Shiwanza shandrege, tishonga shinikuwa wajeni. Tijaramba ahe ya zavira. Yuyo de fikra ya hangu, haruma upande ezijiyo aeroporo. Na ni waja huu, ni daula ngebidiyo mwelewe, wanrazi waheze aeroporo, rakomera assistance. Ra adese. Kamna ujuhuwa mwede mwarengi mwafalile konkuru, na abungwa ona mezi watulivo. Ivori kamumambia ni wangu. Uka putini ngusi sozaha. Harumwe aeroporo de Komoro. Weparo mamoni. Mka uziwa na mtezu. Lewe mja mhundu ya konsekas. Pasuke lewe heni hali. Nduna kedaba hata liburu haure. Tukanga mfanyu hazimezisita. Njaliwa. Harine daruma kunkuru. Yejoka unirasuire ukanga mjoka kubaki hazini hiri. Ngebidomu nilive lefununu nafanya hazinansi. Tavo lewe ngebidiyo mlive wanro haziwa. Wakati hiyo ekawa ono kama wadu wafanyi test.
Yele da uzo linu la utsaha wangu hazi uende. Eka kwa tutsaha. Ngajua nda zao. Awkanga mjua kanga wenji wajua tolo. Shaya zinurika umamiani wajao ni mazababi. Ika wale mhunda na nekendu ninu. Yaho aeroporo. Awkayamka uvazi watiriko. Waja. Maskini kumwa. Waja watiriko tizo. Utsineleze mi azali. Ya Rabbi. Utsineleze ba mi azali. Hatangavo waka uzivaya. Mlo leo mlo ya aruma bako ezijuro aeroporo tihaki. Mika uzivaya. Mika umabia nikahenye. Mtitulu haruma kanga mwede mla tuabari. Leo, sizo nga zijirio. Zandisa. Zandisa arume aeroporo. Yabu wangu weti mizi aeroporo. Mwangu wa rejeo onikoro. Heni mdo yona kontra onikoro. Gujwenda za. Paske onikoro, abaha kwa na ngamwani kwa haki. Kwa na ujua wa garde wangu hazi. Wenji, walo yabu, na ye monopoli wakaniyo, abaha iliberalize wa Nardas, na Nadukabe, wadojo wa giza msoholi. Yabo, aeroporu za timu, mwenda wa onikoro. Heni mru, na mjilindi ya nyuanro hazimlo onikoro. Auka heni mru, heli rishi yao zihabari. Heli jini bahari ya rambi yao. Heni mru na kontra onikoro, ujwenda za. Paske, leo ye kuya onikor kena ushinda isuporte ye masalarial ya kana abudumi ruwadi yabu. Ngebidiyo wabunguze uwanro hazi. Waunda wala waka uvaze tiriko hunu. Waka kumori, waka hamba, waka mbratireleze. Ngarendao ya mlundo hii. Leo ze konsekansi tazino. Paske kabati mtuali, kabati urekebesha. Sha heni mnungu fangizo ya nzao. Yabo, ngaritsa hao, ukangebidio wanrohazi wa aeroporu walibwe emezi wa yao, ra adese ra komer, o wakati hiyo, ekangavonzi ya za ufanyisa gizama, zijezi fanyihe. Eka wano, shanga mjoka, baisha ze gizama zozi fanyia, shanga wajo wunguzwa idadi shinji, aeroporu. Weroha aeroporu, waje onikoru, wangalie, waja ule tengoliloyo, wawazie, wawatowe hazini. Nukto ya mwisho ya hatu jubaya. Mpango wa hatu. Rizamba juzi harumetari fabari. Ne nukto ya husu wo. Ema funksioneri. Na shukuri yao. Wafanyi haa avansma. Usoni mo jimlifu wa ema funksioneri. Ye avansma hiyo. Ihuso wangu pia bali ya polisi nasionali. Ya polisi nasionali warende luka ya zehazi zifanyi wa nemudiri jimla wahe ya funksion publik zirahatiwa ibidi ya waziri ya shulihani haone zihabari za ndani ya temu hono ya nukutwa yenu ya arete ya he avansu Sha Mahmud Fakridin Mradabi haharaya uti ya ye nukutwa, ye arete inu mhono. Nukwaika oka omwezi unu wandu wajoka ulivwa, ya mapolisi kwa nao beneficie ya avansma. Nguna jali yeyelewe, ya wasinyeye ya avansma. Shai avansma ya mapolisi, keja sinyewa, he arete, ya wewa ne direksyon ya he fonksyon publik, ne wizara ya he fonksyon publik, iveshe wa Mahmud Fakridin Mradabi, haharaya ya sinye ya arete yu ili ya mapolisi wa njazizi wa mshahara. Inda ila rimambia uni heni wakati. Nyo anruwa hezemba wazahifav. Ya na mjeshele ye. Babanu kabli ya ukawe mruwa hifavu. We manadamu. Maudu. Riti upare senziani. Kukana matu wanzi huangalarani ya hamada we. Ni wanuwa hezemba waza hifavu ngari mambia wani. Mshahara wazi hukumenazi tanu umu mtongoro miyao siku zima. Mshahara wazi hukumenazi tanu. Yo 150 euro. Amtongo hamba. Chantua minuka. Gabu mapolisi hata walibau 80 euro. Au 100 euro. Mapolisi. Ika mguwa zingarishi hauna hii. Inga mjo subuti nambe mwa zingarishi yao na hii ye polisi na mungu ni mwezemba wa muhimu za harumansi polisi mwa zingarishi yao na hii haswa tani delepanza
Mahmoud Fakhreddine Mdadabi yaliyo waziri wa hizi habari za ndani. Ya polisi nasionali wazingarishi yao nani. Izo bizo dongo mwambia ni vanu kara. Ni mapolisi watu kufuwa hatu. Ya kamruha ni kwe amri. Karjamba msirenge amri yo. Chana mwesheleoka vanunga mwedonare temwana damu. Na ni mnike heshima ya hae. Nsi mtabishe. Shauti tiye kagulu. Ujahun renge. Na abu maudungo juona matwanzi. Yekari parisa na haruma bangwe. Amba kuduo uladula mdu na mrenga. Amunu haya humlabudia. Siwa nadamu ikawo. Ngari rambula nao. Yensi ya hatu yonchiti. Yode mana ikawo. Ngari parao. Mahmoud Fakhreddine Mdadabi. Yate mhono. Ye arete ya heze avansma za hema polisi. Haukale o izo mungo ni mweze mbawa muhimu. Zansi. Polisi nasional. Kena ukiri ya polisi nasional ya hatu. Izingarishihe nani. Ebonge hata mpaka dayabu wangalizi watukufu wa Facebook FM. Washilizi watukufu wa Hela Barak FM. Nana iradio ya mwajapari huja komorenfo. Dorjoka za kifu. Zedaki kaikao rikao hadisi da sinani na madambili ndeza kabaoni vano. Domona ano ujoka ujimizi wa maudu nema notablu wa Komori ili ulani shaitendwa hari shakanza shifanyu wa azali. Nana waja u rivirilia le suala le husuo ze aeropor ikao le, ze aeropor za hatu ngazendao zanikiwa wajeni. Ewa Komori, e jumba la mawakala, enga njije harumale suala linu, nukutuwa ikawo, zinu dezafunga sambile umabaha huzu nasionalite, inu hata kabati nukutuwa ya sharia, ya vira haruma le jumba la mawakala. Nubomba mungu, isha Allah, walio haruma izivaya, mungu ya wasahilishe, wahunda unafasi ya haharaka, isha Allah. Ruwajimunda wa haruma ya magoba ya moroni, isha Allah. Ruwajimu ndao harumai magoba ya koki, isha Allah. Ruwajimu ndao harumai magoba ya bajo, isha Allah. Humali, isha Allah. Koki nzuwani. Mgu ya jali ye wanu wanruwa fungwa hazi tengo za kisiasa. Ranzi lele tengo la Dr. Ashmet. Ranzi lele tengo la Rais Mzamani Ahmed Abdullah Muhammad Sambi. Dr. Salami. Nano wasa ya huja wanyanyasika watimizi mwango mitsano. Walu harumai prizo ya koki. Nana waja walungazija. Nana walio. Haruma, haruma lesi wala mwali bajo. Ngu ya wanike uhuria. Haharaka isha Allah. Riwonema siwa ya hatu. Yepepea. Riwonema siwa ya hatu. Yehe ya daraja. Riwonema siwa ya hatu. Yarenge mfano leo. Senegal. Wasawapu wangayo ikao. Rishi ya omonano wa matangazo. Bwana Usman Sonko ya ujimeza. Ngari wonao enamna insi ya Tanzani ya renga mva wa mwendele usoni Habibi Suluhu. Nguya jalie ya towe zeniambi zulunu wa Komoro neze roho mbi neze hasadi. Nguya riwafikishe ya rinike uwa moja. Nguya rinike mwishidiano. Nguya rinike zekheri isha Allah. Nguya jalie sira roha bonsiju. Rilo bonze, ngu ya rifungule zekheri. Isha Allah, ngu ya jalie heni wanzo. Ya rohe bonzi juu. Yili huenda watahe maesha. Ngu ya wabulie kamuwa venze. Ngu ya jalie wanyanyasi kao wadungule japa wa ili huanza wende maore. Ngu ya wahifa waveke mahala walio. Ngu waonamuo, warireje iwanono. Ngu ya wa wasulishe mahala wakahanza wende. Watike mrujo la tamba hindu. Ito tinde mare. Wa mahala rasul illa albalah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yeka ritseusa makalima ya tulingana. Na rengeka ya wea lawa na shetwan. Yeka tekeleza makalima. Ikao yaka manyongofu. Yaka mema. Yodi taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ebonge marhaba menji. Ahsantum. وإلى اللقاء.